Je, huu ni ungwana? Eh? Kwa nyinyi ambao mnatumia mitandao. Ni ungwana kweli? Eh? Nasema nyinyi ambao mnatumia picha za watu wengine na kuziweka mitandaoni bila hata idhini ya wenyewe. Ni ungwana kweli huo? Eh? Eti kwa sababu mtu pengine ana umaarufu, alikuwa ni maarufu, eh, kwa mfano umepata picha ya Leonard Mambo Mbotela, yule alikuwa akisema kipindi cha Jehu ni ungwana. Alafu umepata picha yake kwa sababu ana umaarufu. Unachukua picha hiyo unaiweka mtandaoni bila hata ruhusa yake jameni. Eh? Na wauliza nyinyi ambao siku hizi mnapenda kuweka picha za watu wengine mitandaoni. Ni ungwana kweli? You know you can be prosecuted for that. Eh? Ni ungwana huo. Unachukua picha bila kumwambia mwenyewe, unaweka pengine picha ya mtangazaji wa zamani. Eh, hapo zamani umepata picha yake pengine. Eh, umepata picha yake. Sasa unataka kuonyesha watu kwamba wewe umepata picha yake, unaiweka mtandaoni, hata si uchukue simu mpigie simu umwambie mimi nataka kuweka picha yako hapa watu waone. Unachukua picha ya mtu eti kwa sababu ana maarufu au pengine ni rafiki yako ama umepata picha yake. Ni ungwana kweli huo jamani? Eh, na wauliza, ni ungwana huo? Eh? You know you can be prosecuted for that? Yani unachukua picha ya mtu, eh? Alafu unaiweka mtandaoni. Eti unapata wewe unapata views, unapata zile views, watu wengi wanakuangalia, eh, wanaangalia page yako, unapata wewe yeye humpati chochote, eh? Umetumia picha yake, usimpatie basi pesa zile umepata. Pengine umelipwa kwenye mtandao, eh? Eh, kwenye channel yako hiyo hiyo, YouTube yako ama kwenye hiyo Facebook ama TikTok hapo. You know you can be prosecuted for that? Eh? Ni ungwana kweli? Nyinyi watu ambao mnatumia picha za watu mitandaoni, na wauliza, ni ungwana kweli?